Nakusikiliza. Baba, kiukweli nampenda sana David, lakini yeye ana hisia na mimi kabisa. Ni kuhakikishie tu hakuna mahusiano yoyote kati ya mimi na David. Hivi unajua kwa nini David ana baba? Hapana. Kwa sababu wazazi wake waliunda mahusiano yasiyokuwa na uwiano. Matokeo yake mahusiano hayo yamekwenda yakaja yakaingia tena vurugu, kwamba mmoja ana hela mwingine ana pesa. Anakwambia hivyo kwa sababu ya msingi ipo tena kubwa sana. Siku zote kwenye maisha hakuna usawa kati ya maskini. Yaani mkiniona mchukulie kama mmeona kituo cha polisi. Sawa sawa. Tumeelewana? Wajinga. Nicholas. Sikiza nikwambie kitu kimoja Nicholas. Usione kila siku unaongea upumbavu wako na upuzi wako na ujinga wako, nimekaa kimya ukafikiri mimi ni mjinga. Au nakuogopa labda. Nasema hivi, iko siku nitakutoboa ile tumbo lako kama kitambi cha mimba. Wewe mchezee tu. Jichanganye tu, jipendekeze tu uone siku moja nitakavyokufanya. Sikiliza nikwambie kitu, we dogo. Wote niwaambieni kitu msichokijua. Mnakwenda kuozea jela. Kesi yenu imeshafika mahakamani. Unatamani kunifahamu? Nani wewe? Wanaume huaga hawaongei sana. Siku zote mwanaume kama anaweza kazi. Siku ukiwa na uhakika unaweza kufanya hicho unachosema. Wewe, mimi sio gutale wewe, mimi sio gutale. Nakwambia kwa siku nitakubalisha kila rangi wewe, nitakufanya wa blue, mwekundu, mweusi, mweupe, wasubutu siku moja uone. Nokuvula gave nyantawe. Sasa. Sasa. Kwani si ndugu anakwenda sasa ndugu na jina na mali. Ndugu kwa nini nakule? Sasa tufanyaje? Hapa cha msingi tu tukaangalia utakachokifanya. Unanielewa? Nakaa ukijua katika maisha yako hakuna mapenzi. Hakuna mapenzi kati ya tajiri na maskini. Kitu ambacho hakiwezekani. Kitu ambacho hakiwezekani. Hapo lazima mmoja anakuja kuwa mtumwa. Na ukikataa utumwa tu, basi lazima tuvurugike. Kama mwanamke ana hela, basi atamnyanyasa nani? Mwanaume. Kwa sababu mwanaume lazima atataka haki zake za msingi, na mwanamke naye atataka kuleta, kwa sababu kwenye mahusiano au kwenye ndoa kuna vurugu kidogo, kuna kukorofishana, kuna nini. Nadhani unaona wewe mimi na mamako tunavyoishi hapa. Sasa yeye angekuwa na hela anavomuuzi uzi vile atavomkorofisha, sidhani kama tungekuwa tunaendelea mshati mwili wako. Alikadhalika hivyo mimi. Tunavumiliana tu kwa sababu maisha yetu sisi yanakwenda yako sawa, tuko pamoja, maisha yetu yako pamoja. Nje hapo hakuna mapenzi. Usijidanganye. Achana kabisa na ule mtoto, ile shida haijui ile mzako. Jua anakuja kulikanyaga hapo ukubwani. Analijua jua, anajua vichochoro, kujitia uchizi yeye mwenyewe. Kwa mageti yanaburuzika tu. Akiingiza gari. Ndio maisha yake toka utotoni yule. Walinzi wako magetini. Sisi maisha yetu ya usoilidi hivyo, wapi na wapi na ule mtoto?
Edna, kwa tukio ambalo limenitokea limenifanya kuna baadhi ya mambo niyasahau, ila usinifikirie tofauti, kwa sababu sikupanga mimi yatokea yote ambayo yanatokea mimi. Michael, mimi mwenyewe nimejisikia vibaya kwa kilichotokea, na naomba usikumbuke chochote, kwa maana ukikumbuka hatutaongea vizuri tena kama vile. Mimi naomba niwe nyumbani, kwa maana hapa watu wakituona itakuwa tuna matatizo. Mimi naomba niwe nyumbani, kwa maana hapa watu wakituona itakuwa tuna matatizo. Sawa, Edna. Kwa hiyo. Okay. Shumiza wengi sana, nishavunjisha mahusiano mengi, licha ya kazini na pengine. Wengi wanateseka kukosa thamani, yote shilingi ina. Na kwenda kumhamisha njia. Namtoa line 1 na muingiza line 2. Sawa. Hakisha usichukue muda mrefu. Soma zile nyua. Hello? Yes, hello. Yes, nimefika hapa sehemu mliponielekeza. Ah, ndio hiyo gari jekundu hapo? Ndio. Okay, sawa. Nitaka nihakikishe kama kweli unakuja peke yako. Sasa fanya hivi. Nisikilize, fanya hivi.
rudi nyuma na gari lako. Wakati unarudi nyuma kuna njia mbili zilikuwepo. Acha yule kuja nayo, pita hii ya kushoto. Lakini simniambia nikija. Nimekuambia nifuate mimi ninachokuambia. Fuata maelekezo yangu. Rudi nyuma. Kuna njia ya kushoto, njoo na hiyo njia. Sitaki tena balizo la kio. Michael. Wewe unakuja Michael? Sawa. Mambo. Ulikuwa wapi ndugu yangu? Bado tumekutafuta muda mrefu sana sija kuona. Nilikuwa natembea tembea tu mitaani. Sasa umwambie wewe. Michael iko hivi. Mrembo wako wa siku zote, malkia wako wa siku zote ana shida na wewe, anataka kuzungumza na wewe. Na alitaka kukuambia muda mrefu lakini alikuwa anaogopa kuja nyumbani kwenu. Nani? Michael. Sasa nani mwingine kama sio Edina? Okay. Yeye yuko hapo. Hilo sio tatizo. Wewe tu ukiwa tayari, mguu kwa mguu sasa hivi tunakupeleka alipo. Sawa. Twende. Tujage. Huyu sasa hivi sio leo tu. Wewe mjumbe, vipi mkutano wa jana umeuonaje? Mkutano wa jana umeenda vizuri sana. Kwanza watu wameitikia kwa wingi, yani sikutegemea. Kama watajitokeza vile siku ya kupiga kura, tutakuwa tumepata mwenyekiti wetu ambaye tulikuwa tunamhitaji katika mioyo yetu. Haswa nimefurahi sana. Basi sawa. Wacha mimi kuache niende kwenye miangaiko yangu. Ila
kama Miramba atakuwa mwenyekiti wetu. Hizi hofu hofu hatutakuwa nazo tena. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Inaweza fichua hata siri na kuficha siri. Hey yeah, ina majina mengi. Shilingi, shilingi. Kwa kweli kabisa. Sawa bwana. Mimi kuacha mimi ndo kumlenga hiko. Jamani, mbona mapema hivyo? Sasa wenzangu mnanishimisha nyingi. Sawa, karibu. Haya bye. Haya mwae. Mimi hata sikusindikii. Hamna shida. Haya hapa.